Job chapter 7, verses 1 to 3. Inasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiria anayetazamia mshahara wake. Ni vivyo nami, nimepewa miezi ya ubatili, iwe fufuo. Nami nimeandikiwa na siku ya kuchukua. So hapa, nilikuwa naangalia maisha ya kutambea na kujua kazi, bali kujua vizuri. Ukianza kazi mwezi wa kwanza, unalipwa hadi wakati miezi itakuwa imeisha. Na katika hiyo duration, kuna vitu vingi ambayo mwajiriwa anapitia. Kwa mfano, kama unaenda mahali, nyumbani lako imekata, lazima ujitafutie venye utapata afya, ujitafutie venye nini utapata chakula kama hakuna provide. Lakini mwajiriwa huwa anastahili haya yote kwa sababu mshambulizi anapata kitu sana ripoti. So Job alikuwa anajua sasa season yake ya mateso kama mwajiriwa sasa kimefika. Na nikaona that kama mkristo mara nyingi season ya mateso ikifika, tunaona ni kama Mungu akijali ama Mungu akikupenda. Na ndio maana tunafunzwa wakati ambapo tunapitia hali ngumu, tunafaa kujifunza kitu kwa hiyo hali. Kwenda kubwa na jaribu kwa wakati ushiriki, ama kuna kitu ambacho anafanya ndani ya maisha yangu hili nikifika hapo mbele nione ni kwa sababu hii iko na kitu. So kitu nimefurahisha na Job ni kwamba alijua that sasa, ndio unajua before hapa maisha yake yalikuwa sawa, alikuwa na watoto, alikuwa na mashamba, alikuwa na mali yote. But sasa wakati season ya mateso ilifika, alikuwa na mjibu, alikuwa na wajibu hawa, alikuwa na jibu Elifazi mtemani. Ni wakati wake sasa,